How are you? Fine. What's your name? My name is Nancy. I am Nancy Singh. Nancy, naomba nikuambie kitu kimoja. Wewe ni msichana mzuri sana. Una miaka mingapi? 21. 21. Mimi naamini wewe ukiwa model au unaisha pambea? Yes. Eh? Ukiamua kabisa ukawekeza nguvu zako ukashiriki hata misimbea. Siupe dili GSM modeling. Ah, sasa ndo lazima aanze. Saizi huyu amekuja kama msanii. Nancy, jamani kama unataka kuongea naye naomba uliteka kule kuna watu wengine pale wanadadini. Sasa huyu kuimba hajui. Sasa tunampa dili jingine. Ushauri nini hapa sio kwenye ushauri na saba bwetu. Mbona unashauri watu? Na washauri kwenye swala la muziki. Umeondoenda kafute huko sio hapa. Na mwingine? Jamani.